tumeshinda na furaha, kini gari ya moja wangu ikaharibika, tukaitengeneza. So venye imeenda road test, ikakuja ikapata accident hapa M-Pesa Foundation, na ikajeruhi maabiri alikuwa na ile nisho nimegongana nayo head collision, na mechanic moja wetu ameaga anaitwa Ruza Mwangi, umetoka Thika pale Thika Gateway. So tulikuwa tumewaagiza waende super highway juu ina tatizo mingi. Sasa wao wamekuja na hii ya kwenda Mangu. So accident ika happen hapa M-Pesa Foundation. Ilikuwa na shida tu, imelock tu yenyewe, haijulikani ni wapi. So after imetengenezwa mguu, nikachukua gari nikarudisha reverse nikapeleka mbele, gari ikakuwa okay. So akasema waende road test na mechanic, one of mzee friend yake. So akachukua gari na mechanic, so akakuja hiyo side ya Mangu. So ndio amekuja kupata na hiyo ajali na tume lose mmoja wetu. Yule contractor anafanya hii kazi ya kujenga hii barabara, hii kipande ambayo imeisha aweza kuweka bumps ili tusuie maisha ya watu na tuache kupoteza watu kwa sababu ya ajali ya barabara. Alafu hii wanachimba upande upande wanaacha mashimo. Pia hiyo imekuwa hatari kubwa na watu wengi sana wameaga dunia na sio vizuri hata kidogo. Na ningependa kuambia madereva hata wakati tunaenda kwa hizi barabara tuende na mwenendo ambao sio wa kasi sana ili tuache kupoteza maisha na kufanya accident sifanyike kwa hii barabara.